Lakini madhara yenye nimefanya, nimefika tu huko na wakanifukuza. Yaani mimi naenda kuexplain mashida yenye mimi napitia. Alafu wamenifukuza, wakinitanga mjinga. Sisi tunatoka si ndio tuende kujiuza huko nje. Yaani wamenifanya madhara mengine. I didn't even believe. Hivi ndio wanatreat Kenyans. Na wao wenyewe ndio wanafaa kutusaidia. So mimi niona ile gari hapo alisi pale, mimi naenda kutibana, wacha tu anipeleke. If they want to do anything, they want me treatment yenye iko kwa Kenyan embassy. That's how they are treating their fellow Kenyans. Hiyo ndio treatment iko huko. So hawa tu wacha waendelee hivyo. Sisi hatuna uwezo, hatuna mtu wa kusimamia, hatuna. Sawa tu. Ndio hiyo, sidanganyi, ndio hiyo ofisi nimetoka hapo sahi, nimefukuzwa hapo kama umbwa. Sawa tu, let me face my own. Kuna kitu treatment yenye iko kwa Kenyan embassy. That's how they are treating their fellow Kenyans. Hiyo ndio treatment iko huko. So, sawa tu, wacha waendelee hivyo. Sisi hatuna uwezo, hatuna mtu wa kusimamia, hatuna. Sawa tu. Ndio hiyo, sidanganyi, ndio hiyo ofisi nimetoka hapo sahi, nimefukuzwa hapo kama umbwa. Sawa tu, let me face my own. So, kuna point basi, yes, nilienda nika approach hiyo gari, nikapata mwanajeshi ndiye alikuwa hapo. So nikamwelezea what has happened, na akani direct mpaka kwa ofisi yao. In fact, kwa within the embassy za yuko nje, nikakaa hapo kwa quota ya police. So alikuwa anajaribu juu, mimi nilikuwa nawaambia mimi nataka kwenda deportation na waelewi, yani they are all speaking Arabic, atuelewani. Za mimi English, sijui Arabic. So nikakaa hapo, ilikuwa kitu saa saba mpaka saa tisa ndio captain wao akakuja akapiga simu sasa kwa embassy yetu. But nilikuwa namwambia nimetoka kwa embassy mimi saa hizi na wajanisaidia. Akainsist, akasema wacha apige simu. Okay, mimi nikamwalau apige simu. So alipigia Shafik, sijui anaitwa Shafik ama nani. So huyo Shafik after kupigiwa simu akaniambia tuongee naye. So mimi nikaongea naye, akaniambia kumbe alikuwa ameniona kwa dirisha asubuhi nikakuja kusema. Anambia simu alikuwa, nikamwambia yes, nilikuwa nimefukuzwa na madharau. Akasema sawa, anakuja kuchukua. Shafik ndiye alikuja akanichukua hapo hivyo kwa nini, kwa kota ya wanajeshi. Shafik amenileta mpaka kwa nini, kwa deportation ya Riyadh. So saa hii naongea na nyinyi niko kwa deportation ya Riyadh, na mwenye amenisaidia ni huyo Shafik. Huyo Juma na huyo Sojia, huyo Mluya mwenye ako kwa gate, au ndio walifanya madharau na ndio walinifukuza. But huyo nikafika kesho haikuwa ni kwamba nikuje kufanya kazi nje, mimi nataka kurudi kwetu. It is better life than money. Juu hata nikiwa uhai I have hope for tomorrow. Nikikufa ati natafuta pesa, I don't think itasaidia mtu. So that's all and thank you for the support. But huyu jamaa Shafik ni mtu mzuri sana, by the way, amenisaidia, alindua huko na akanileta mpaka kwa deportation. Juu maana huyo mwenzake wa geti walintimua huko ya Arabia. Hata niku niliuliza Shafik, au binadamu ina gani mama, mbona mimi mwenzao wananitreat.